Hello, who is this? Tracy, baby girl, why are you calling me with a different number? You lost your phone? Okay then, let me tell daddy to send you some money, you buy a new phone, alright? And call me immediately. Sawa sawa, mama. Okay, baby. Hello, ni nani? Shanto, kwa nini unanipigia na namba ya mtu mwingine? Umetupa simu? Oh, sasa unataka nini? Nijigeuse nikuwe simu nijitupe penye huko uniokote ama? Hapana, ama unataka tuiyoborese ama tumasisi nilini? Nini nibaya na wewe? Yani wasasi wale wengine wanapigirwa masimu watoto wao wamepoa sikola sipu ya kwenda Ulaya. Mimi simu napokea ni sahuduma namba na yako kuniambia umetupa simu. Eh? Nini nibaya na wewe? Eh? Oh Rod, what did I do to deserve this? Nini aki Rod, fanya hiti. Eh? Mimi wasa nienda nikapigia Sonko simu, hanipe udaku ya pasani, si kusikiza mabo kama.